Seigneur, change l'histoire de ce pays. Histoire qui est en train d'être écrite par le sang des innocents. Histoire qui est en train d'être écrite par les larmes des femmes violées. Histoire qui est en train d'être écrite par le sang des orphelins. Par les larmes des orphelins, Yahweh. Change ça, Seigneur. Écoute la voix de ton serviteur Baoussi. Écoute-moi. Lingua tele makawa pia wazi kosa uliza vile falizu kwa muraha. Mutoto wakifu nataka ni jimbu nini? Swaliza kipumbafu wakati niko muvita. Mai ya tumai kofi iko na nyonga. Mai ya tumai iko na nyonga kiuno. Unashindwa sema kwali kizi mtoto wakifu iko na zama mulaka sababa kukosa maji. Felix waze kwa muna zeheka vibaya peple lingi nini? Kwa kweli uko mchimbi. Hivi unasahau kizi kongwa tunamari. Hivi unasahau mangapi sisi wasomi tuko tunakosa kazi. Warasone makanda mutu shimange vizuri. Ambasade de la pe kwa wapi wakati uko na nyonga. Uko na weza nyonga wakati tuko muvita. Uko na tutetea ama unatusomea. Espace de distrae, de distrae ton peuple. Espace de distrae, de distrae ton patrimo. Biblia que la boisson est la dignité de la femme. Dans ce pays de la guerre. Sauti ya watu wasio kuwa na sauti. Piga lama musalaba. Kongoyo ezamboka na biso. Kongoyo tobundela yango. Bakoko batikela biso. Kongoyo tokonyolela nalilie. Sele unanyongesha mamako. Sele ba mama sele. Mamako akunyonge. Sele ba mama sele. Unanyongesha mamako. Sele ba mama sele. Mamako akunyonge. Ufati, ufati mumpai. Walichatufunga macho. Wana roho mbaya. Wanatuziba masikia. Wanatupigia muziki. Tunyonge turege. Tushindwe kulomba haki. No. Sipunda kufa staki munite hero. Inachotaka munipatia mahoro. Wamenita jina mangi. Wangine niko Lumumba. Wangine niko Dazira. Wangine niko Mamadu. Sauti yangu zito na muwa wanite nani. Kama sinyamaze kimya wakati watu analia. Wakati watu analia wa mama wakibakiwa. Sauti yangu, sauti ya wasiona sauti. Sauti yangu, unamuwa wanite nani. Wangine wameniogopea sababu nasema kwali waze watakasirika. No. Sipunda kufa haba watashangilia. Wenye kupenda haki na isi watarilia. Mtoto atatena numetuwachia. Yo sikunda kwa miguni. Na kwa nikeji unga la za 24. Hosanna. Jo nipo na kwa na imba. Hosanna. Hona machozi ya Kongo. Hosanna. Jo nipo na kwa na imba. Hosanna. Makoti, macho na weka juu. Natoa machozi, e Mungu kumbuka Kongo. Ni promise Abraham, ukikuta watu kumi Sodoma utachoma. Lakini baba, tuko seti ya mia. Tunosifu, tunoima, tunoima jina lako. Peace one day. One angel siku gani, amani every day. Peace every day, mtoto kivu ikona kiu. Kiu ya kukosa maji, mtoto kivu ikona kiu. Kiyo usalama mtoto wa Kongo ikona kiu. Kutosha msanya Amerika, inatusaidia nini? Matusi kuna tushi manga. Aywe,
na machozi ya Kongo. Hosanna. Njoo nyimbo na kuwa naimba. Hosanna. No. Pistol Sound Production. Au sio brother wangu. Nasikia kilio cha watu wazima. G-Wanted vichwa vigumu na njoo manake. Hehe. Pika lama musalaba. Black Body Bossy. Top 2 Mamadu. Hehe. Love Record. Afro-pro. Wow, nanjoma na kebabu.